Sasa tasoma kuhusu uwiano. Hapa ni tano nukta sita uwiano na kiwango. Uwiano, uwiano ratio, kiwango rate kwa Kiingereza. Tumambia, andika uwiano kama namba sehemu. Sitini na sita kwa tisini na sita. Sitini na sita kwa tisini na sita. Sitini na sita kwa tisini na sita. Gawa na sita kumi na moja. Gawa na sita kumi na sita. Itaandikwa hivi. Weka kwa muundo rahisi. Hii itakuwa ni kama, itakuwa ni kama gawa hii. Itakuwa ni gawa kumi. Juu ya kumi gawa hii. Kwa hivyo kwa inaweza kwa hivyo ni moja itakuwa ni kama hivi. Itakuwa ni gawa na nane kumi, gawa na nane tatu moja. Itakuwa ni 31 juu ya 100. Moja tatu juu ya sita, mbili tatu juu ya nne. Itakuwa ni 11 hii swali. 11 juu ya sita, gawa nane. Hii ni nane, ongeza tatu, 11. Kumi na moja juu ya nne. Itakuwa ni 11 juu ya sita, zidisha nne juu ya 11. Itakuwa ni gawa na mbili mbili, gawa na mbili tatu, mbili juu ya tatu. Shilingi 49 kwa 68.60. Itakuwa ni tuseme gawa na saba saba. Gawa na saba. Hii namba sehemu inafaa kuandikwa kama namba sehemu. Kwa hivyo hivi. Hapa ni sabini juu ya nane sita nane. Sita nane sita gawa saba ni tisini na nane. Hapa tisini na nane ni tisini na nane. Hii gawa saba kumi na nne. Hapa ni moja. Gawa mbili tano, gawa mbili saba. Itakuwa ni saba. Tano juu ya saba. Mita tano mbili mbili juu ya tatu mbili nne. Gawa na mbili.
mbili sita moja, gawana mbili, moja sita mbili. Imefikia mwisho. Inaweza gawika na tatu kweli? Nadhani zinaweza gawika na tatu. Acha nigawe na tatu niangalie. Itakuwa ni 8, 24, 2, 1, 7. Moja sita mbili gawa, itakuwa ni 5, 1, 5, 4, 54. Itakuwa ni 87 gawa 54. Hivo. Kilomita 65 kila saa, 65 kila saa. Kama namba sehemu itakaa hivi, 65 kila saa. Au kila saa, unaweza andika saa au moja. Acha niandike tu moja kwa sasa, nitaeleza kuhusu kilomita kila saa baadaye. Kwanza hiyo ni andika kiwango. Andika kiwango. Kiwango kama namba sehemu. Kilomita kwa masaa sita, shilingi kwa manyanya 4. Mshahara ya shilingi 12. Kilomita hizo na lita 17. Magari kwa 6. Haya, itakuwa ni ya 6. Hapo itakuwa ni tunaweza gawa hii na 6. Itakuwa ni hapo, itakuwa ni kilomita kila saa 445 kila saa. Ndege inaweza songa kwa hiyo umbio, na pia gari moshi. Kuna gari moshi za kisasa ambazo husonga hivyo. Gari moshi ya reli ya sumaku. Gari moshi ya sumaku. Itakuwa ni hii ndio jibu. Unaweza iwache ikiwa hivyo. Gawa mbili, gawa mbili itakuwa ni 10. Gawa mbili 6. Hapa wacha niangalia kama inaweza gawika na tatu. Itakuwa ni 3, 4. Gawa na tatu, gawa na tatu 2. Gawa na mbili 1, gawa na mbili. Kwa hivyo itakuwa ni shilingi hii kila mwezi. Ukianza kuongea kuhusu hizi, kwa hivyo hii itakuwa ni shilingi hii kwa manyanya 4. Utaandika hivi, useme shilingi hii kwa manyanya 4. Kilomita hii na lita hii. Hapa inaweza gawika. Taandika hivi kwanza. Mbili itakuwa ni 6, 8. Hii ni 4. Hii ni rahisi.
itakuwa ni kilomita 24 kwa kila lita. Aya, 6 gawa 5 2 5 0 itakuwa ni 8 40 na 6 itakuwa ni 4 5 itakuwa ni 7 7 2 30 hapa 8 7 5 itakuwa ni magari kila mwezi. Tunaambiwa andika maonyesho kilomita kwa masaa. Shilingi tuseme kwa miezi, watu kwa kaya. Alafu hapo naambiwa andika tu uwiano wa na, alafu uwiano wa x na y. Itakuwa ni kilomita kwa masaa m. Tumeandika maonyesho, hii ndio jibu. Shilingi i kwa miezi, kwa hivyo utaandika shilingi hizi, utaandika watu kwa kaya. Okay, uwiano wa 19x na y, x juu ya 8y. Aya, leseni imeisha hapo, asanteni.